Waangalizi watukufu wa Himbeninwefu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Unda ule wakati wa msomeyani ya taarifa habari hake. Taarifa habari ukange kudumlao harimwaye majuma ya muru, wazima na wafiki mwadhani. Mimi Badruddin Sayyid Hassan. Habari kamili. Himbeninwefu wa taarisha bwabwa la konkuru la maandishi ilendele yao harimwa zenzia za Facebook. Itanganya wanazija na kumena wane wahe kumuri wajoka uchapa kalamu husu le suala laho uhuru. Habari zaid deze tarifa habari za hatu zijao. Ngarendele yao ne tarifa habari hatu. Umji wa helenje warenge azma ya ujitini ya zepare za hao. Hamali za hoana wa helenje. Zinu hawa ya kaya zenzia za hao zimenye hakia si ya utosha. Nusu zanzia zikau hazisima za ushingi ya maji. Kabla rahare jahati mishaye tarifa habari ya hatu, ya mfumbili ya maudu wa ushababi wa mbeni, nguandali yao konferansi wopla sena. Ili ya usherehi ya tarehe 12 ya Oktobro, mwahazi huizi ili na 22. Tarehe kao ya askari ya Colonel Azali, ishamiri harimwa wa mji wa mbeni, Hamizinga na Urwahitwa. Ushahidi mwazilu na ridunge mapicha ya mani ontini mweze mikroza elarifu wa madingazi. Ya latifu! Hayasa! Hayasa! Inalilahi wa inalilahi rajun! Na umwesheli zanimbabi tena usikuwa maulumfu mbili wakatureri Garijoka alasina ya surveya generali wa hela pita liyambeni majilisa mfahume. Habanu, uraka uhatimisha ya tarifa habari ya hatu. Tarifa habari ya kauhudumulu wa harimwaye majuma ya moro, wazima na wafiki mwadhani. Mimi Badruddin Sayyid Hassan, garijoho na harimwaze tarifa habari za hatu zija otena, wa ila likaa.